Kwenye hapo kwa wapi? Eh bwana niko. Haya haya bro, unataka pesa? Bwana niko shida ya pesa bwana. Ana pesa iko hapa, pesa iko. Bwana nitapata pesa ngapi? Wewe hebu ngoja kuja. Kuja kwanza, kuja. Bwana umepotea bwana, juzi ulikopa loan hapo ukitaka kuanza biashara ya miwa, iko wapi do yangu? Ado bwana. Do bado. Fungua mlango, wewe unajua vile tunafanyanga, hii kazi unajua. Ingia. Ingia. Kastoma, ngoja tu kidogo, wewe songa, wewe unyui. Yesu! Jesus is Lord! Ngoja tu kidogo, dakika tano, sawa? Wewe kam pole. Usikuwa na shida, kazi utapata, pesa iko. Unataka ngapi? Ah, bro ni kama nimepotea bwana. Wewe kusoma hapa. Ni kusoma vizuri. Sawa, asante. Wacha niendelee na biashara yangu. Wewe nakaa umepotea. Ah, nimepotea bro. Sawa. Hapo nimepotea.